Na ten bob bwana. Mimi. Eh. Nataka ten bob. Pesa nani nasika watu. Hiyo pora ni corruption huko nayo. Sina. Nipe ten bob. Sina. Niko chini, niko chini. Ona mfuko yangu. Kwani basi kuna simu kali. Tena kuna gari. Kwa chini. Tena una pesa. Hey! Sina, sitalipwa. What is it? Yes, God, what you fucking die? Yeah. What you fucking die? Unaitwa nani wewe kwanza? Kwani unijui? Unaitwa nani? Nani sumpua. Nimekuomba tena bubu umeninyima. This boy. Mimi sina. Unaomba matoto usiende uombe watu wengine, lazima uombe polisi. Kodi mko na corruption. Wewe. Wewe ni fucking ni. Ah. Fucking ni. Wewe. Uende usome wewe. Wait, this boy. Enda usome.